Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 5 ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Ndugu wapendwa, katika Jumapili ya leo sanamu zinafunikwa vitambaa. Hii inatukumbusha jinsi Kristo alivyojificha, kwani Wayahudi walitaka kumuua kabla ya wakati, kabla ya saa aliyopangiwa na Mungu. Kristo anajificha kwa sababu mgogoro baina yake na makuhani na Wayahudi umeongezeka. Hivyo walitaka kumuua kabla ya wakati. Hivyo Kristo aliamua kwenda kujificha na wanafunzi wake jangwani na hekaluni. Chanzo cha mgogoro na Wayahudi na makuhani au sababu za kutaka kumuua Yesu. Kwanza kabisa ni kwa sababu anaponya watu siku ya Sabato na wakati sheria hairuhusu. Anajifanya yeye ni mwana wa Mungu. Anajiita yeye ni mfalme. Anakataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Anajitangaza yeye kuwa ni mkubwa kuliko Elia. Anasababisha taharuki katika jamii kwa mafundisho yake. Hivyo kutokana na hizo sababu, Wayahudi wanamtafuta kwa udi na uvumba ili wamuue. Yesu anatambua fika Wayahudi wanamtafuta kwa udi na uvumba ili wamuue, na anajua saa yake ya kifo bado haijawadia. Yesu anaenda na wanafunzi wake kujificha jangwani. Yesu hakukubali kufa kabla ya saa yake. Yesu hakukubali kufa kizembe. Yesu hakukubali kufa kabla ya saa aliyopangiwa na Mungu. Hivyo nasi daima tusikubali kufa kizembe. Masomo yetu ya leo yanazungumzia juu ya kifo na ufufuko. Hivyo leo tuombe neema ya kuishi na Kristo, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo kama Lazaro. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya 12 hadi 14. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami mtawawekeeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Na somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 8 hadi 11. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo letu la Injili ni Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi 45. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Yohane sura ya 11 ya kwanza hadi 45. Mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huu. Naye Yesu alimpenda Marta na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku 2 pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12?
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huko, ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo palepale alipomlaki Marta. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria na walisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linazungumzia juu ya kifo na ufufuko wa taifa la Israeli waliokuwa utumwani Babiloni. Taifa la Israeli walipokuwa utumwani Babiloni walikuwa sawa na watu waliokufa.
kwani walikuwa wapo utumwani, hawakuwa na matumaini ya kukombolewa, hawakuwa na furaha na amani. Hivyo mtu ambaye hana matumaini, furaha na amani ni sawa na mfu, kwani mfu hana matumaini, furaha na amani. Na walienda utumwani kwa sababu walikuwa wamekufa kiroho, walikosa utii kwa Mungu na kuvunja maagano. Walienda huko kwa sababu ya dhambi. Kwa kuwa mtu aliyekufa hawezi kujikomboa mwenyewe, Mungu anaingilia kati na kutangaza habari njema kupitia nabii Ezekieli kwamba Mungu atawafufua kwa kufunua makaburi yao na kuwatoa na kuwaingiza katika nchi ya Israeli. Kitendo cha kuwakomboa kutoka utumwani ambako hawakuwa na matumaini ya kukombolewa, hawakuwa na furaha, huo ni ufufuo ambao utawapatia furaha. Mfu hana furaha, hivyo Mungu anawafufua na kuwapatia furaha kwa kuwarudisha katika nchi yao. Taifa la Israeli walikuwa wamekufa kiroho, lakini kimwili walikuwa wapo hai. Hivyo wapo Wakristo wengi waliokufa kiroho, lakini kimwili wapo hai. Ndugu wapendwa, somo la Injili linazungumzia juu ya kifo na ufufuko wa Lazaro. Lazaro alikuwa na dada zake wawili, Martha na Mariamu. Familia hii ilikuwa familia rafiki na Yesu. Mara kadhaa Yesu aliwatembelea. Lazaro aliugua na Yesu alipewa taarifa za kuumwa kwake, lakini hakufanya haraka kwenda kumponya. Hata alipokufa alijua, lakini hakufanya haraka kwenda kumfufua kwa sababu tatu zifuatazo. Kwanza, Lazaro hakufa bali alilala. Mtu ambaye ni rafiki wa Kristo hafi bali analala katika Kristo. Ndio maana Yesu alisema Lazaro amelala, Injili ya Yohana sura ya 11 aya 11. Mtu anayekufa katika muungano na Kristo Yesu ni lazima Yesu atamfufua. Pili, Yesu alitaka kudhihirisha utukufu wa Mungu kwa watu wengi ili waamini, Injili ya Yohana sura ya 11 aya ya 4. Tatu, Yesu alitaka kudhihirisha nguvu na uwezo wa kimungu. Ndio maana alienda siku ya 4 ambapo Wayahudi waliamini mtu akifa roho inamtoka kabisa siku ya 4 na hapo hakuna uhai tena. Hivyo Yesu alitaka kudhihirisha lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu lawezekana. Hivyo Lazaro alikufa kimwili, kiroho hakufa, kwani alikufa katika Kristo. Sisi huenda tumekufa kiroho, lakini kimwili hatujafa. Hivyo ili tuweze kufufuka na Kristo, ni lazima tuishi na Kristo, tufe na Kristo kama Lazaro alikufa katika Kristo. Kufa ukiwa na urafiki na Kristo, hicho sio kifo bali ni kulala katika Kristo. Ndugu wapendwa, somo la pili linazungumzia juu ya kifo na ufufuko wa Yesu, kwamba Yesu alikufa kimwili lakini kiroho hakufa. Roho wa Mungu alimfufua. Hivyo nasi tukubali kuongozwa daima na Roho aliyomfufua Kristo, ambaye anakaa ndani yetu. Tukiongozwa na Roho huyo, hatutakufa kiroho, ila tukiongozwa na mwili tutakufa kiroho. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tunajifunza na kutafakari mafundisho 7 yafuatayo. Kwanza, maana ya kifo na ufufuko. Pili, sifa za mtu aliyekufa. Tatu, tabia za mtu aliyekufa au anaelekea kufa kiroho. 4, namna tulivyowaua wengine kiroho na tunapoendelea kuwaua. 5, namna ya kujua kama wewe ni mfu kiroho au la. 6, tufanye nini kwa Mkristo aliyekufa kiroho. 7, tufanye nini ili tusife kiroho. Ndugu wapendwa, jambo la kwanza tunaweza kutafakari ni maana ya kifo na ufufuko. Ndugu wapendwa, kifo maana yake ni utengano kati ya mwili na roho. Mwili hauwezi kuishi peke yake pasipo roho. Roho ikijitenga na mwili, mwili unakuwa ni mfu, kwani hauwezi kufanya chochote. Mwili unaanza kuoza na kunuka. Hata Yesu aliposema waliondoe jiwe, Martha alisema, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Ndio maana mtu anayependa zaidi mambo ya kimwili na kidunia kuliko mambo ya kiroho, huyu tayari ni mfu, ameshakufa kiroho. Ufufuko maana yake ni upyaisho, mwili mpya kuungana na roho, upyaisho wa kitu kilichokuwepo. Upyaisho hupelekea kuwa na mwili wa utukufu. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni tabia za mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa hashiriki chochote katika familia na jamii wala kanisa. Mtu aliyekufa haongei. Mtu aliyekufa hana hisia, hatabasamu, hacheki. Mtu aliyekufa hana kauli. Mtu aliyekufa hawezi kujitetea. Mtu aliyekufa hana msaada wowote. Mtu aliyekufa huoza na kuanza kunuka. Zaidi sana, mtu aliyekufa tunamtenga na kwenda kumzika. Lazaro alipokufa alikuwa na sifa hizo, na mtu yoyote akifa anakuwa na sifa hizo. Lazaro alikuwa mfu kwa muda wa siku 4. Maana yake
Kwa muda wa siku 4 hakuwa na hisia zozote. Hakula chakula, hakuongea, hakutabasamu, hakuwa na mchango wowote. Zaidi sana alianza kuoza na kunuka. Nasi mara kadhaa tumeishi maisha ya kifo ya kiroho. Kama umepitisha siku bila kuipa roho chakula chake, bila kusali, siku hiyo maana yake umekuwa mfu kiroho. Kama siku za Jumapili hauendi kanisani kusali, maana yake wiki nzima umekuwa mfu. Kama upokee masakramenti ambayo ni chakula cha kiroho, kwa muda wote ambao hujapokea, wewe ni mfu kiroho. Kama unatenda dhambi bila kuungama, maana yake muda wote ambapo hujaungama umekuwa mfu kiroho, kwani dhambi inatufanya tuwe wafu. Kama hujaungama kwa muda wa wiki moja, maana yake umekuwa mfu kwa muda wa wiki moja. Vivyo hivyo, kama hujaungama kwa mwezi au mwaka au miaka, maana yake muda wote umeendelea kuwa mfu. Leo Yesu anakutaja kwa jina kama alivyomtaja Lazaro. Anakuambia ufufuke, uyaache maisha ya kifo. Ndugu wapendwa, fundisho la 3 tunalotafakari ni tabia za Mkristo aliyekufa kiroho au anayeelekea kufa kiroho. Mkristo anapokosa huruma, upendo, unyenyekevu, uvumilivu, huyo ni Mkristo aliyekufa kiroho. Mkristo ambaye hana utu ni mfu. Mkristo ambaye hapendi kusikiliza neno la Mungu ni mfu, kwani mfu hawezi kusikiliza chochote. Mkristo ambaye ni mvivu ni mfu, kwani mtu aliyekufa hawezi kufanya kazi. Mkristo anayeshindwa kutimiza majukumu yake ni mfu, kwani mfu aliyekufa hawezi kutimiza majukumu yake. Mkristo ambaye hasamehi wenzake ni mfu. Mkristo anayeshindwa kwenda kanisani ni Mkristo ambaye tayari ameshakufa kiroho, kwani mtu ambaye ni mfu hawezi kwenda kanisani. Mkristo anayeshindwa kwenda kanisani mara kwa mara ni dalili za Mkristo ambaye anaelekea kuwa mfu kiroho. Mkristo ambaye hapokei masakramenti ni mfu kiroho, kwani mtu aliyekufa hawezi kupokea masakramenti. Mkristo aliyeshindwa kwenda kwenye jumuiya ni Mkristo ambaye amekufa, kwani mtu aliyekufa hawezi tembea kwenda kwenye jumuiya. Mkristo anayeshindwa kutoa sadaka, zaka na wakati uwezo anao, huyo ni Mkristo ambaye ni mfu au anaelekea kufa kiroho. Mkristo ambaye ni binafsi na mchoyo ni Mkristo ambaye amekufa tayari. Mkristo ambaye ana nguvu na uwezo lakini hachangii chochote katika familia, kanisa na jamii, huyo ni Mkristo ambaye amekufa, kwani mtu aliyekufa hana mchango wowote. Mkristo ambaye ni msumbufu katika familia, kanisa na jamii, huyo ni Mkristo ambaye amekwisha kufa kiroho. Mkristo ambaye hashiriki matukio yoyote katika jamii, kwenye misiba haendi, kwenye shughuli za maendeleo haendi, huyo ni Mkristo ambaye amekufa, kwani mtu aliyekufa hashiriki chochote. Mkristo ambaye ni mwizi ni Mkristo ambaye amekwisha kufa kiroho. Mkristo ambaye anatoa mimba ni mfu. Mkristo ambaye ni mlevi, mzinzi ni mfu. Mkristo anayefurahia maovu kuliko matendo mema, huyo ni Mkristo ambaye tayari amekwisha kufa kiroho au anaelekea kufa. Mkristo ambaye hana maadili ni mfu. Mkristo ambaye mara kwa mara ana mazoea ya kutenda dhambi fulani ni dalili za Mkristo ambaye ni mfu au anaelekea kufa. Kiujumla, Mkristo yote mwenye tabia mbaya ni Mkristo ambaye anaelekea kuwa mfu au amekwisha kufa. Ukiona unatengwa na familia, kanisa na jamii nzima kwa ujumla, ujue unatengwa kwa sababu wewe tayari ni mfu, kama mtu aliyekufa anavyotengwa kwenda kuzikwa. Nao ukiona unatengwa, ujue ni kwa sababu ya tabia zako mbaya. Hivyo ukiona unatengwa, ujue ulishakufa siku nyingi, umeshaanza kunuka. Lazaro baada ya kufa, jamii ilimtenga, ilimpeleka kaburini kwenye pango, mlangoni wakaweka na jiwe. Hivyo ukiona jamii na kutenga, ujue ulishakufa siku nyingi, unatengwa kwa ajili ya tabia zako. Ukiona umefika hatua unaambiwa wewe ni mlevi, ni mzinzi, ni mwizi, ujue tayari ulishakufa siku nyingi na umeshaoza na umeshaanza kunuka, mpaka unaambiwa ujue matendo yako maovu yameshajulikana kwa watu. Huenda katika mambo fulani upo vizuri, lakini huenda umekufa kiroho katika mambo fulani. Huenda ni mfu katika utoaji, mfu katika kazi za parokia, mfu katika kusali, mfu katika kupokea masakramenti. Ndugu wapendwa, fundisho la 4 tunalotafakari ni namna tulivyowaua wengine kiroho na tunavyoendelea kuwaua wengine. Wazazi, tumechangia kwa kiasi kikubwa kuwaua watoto wetu kiroho. Watoto wetu wanapoteza maadili, lakini wazazi hamwakemei. Watoto wenu wana kiburi, lakini wazazi mnanyamaza kimya. Watoto wenu ni wavivu, lakini wazazi hamwakemei. Watoto wenu hawaendi kanisani, wazazi hamwakemei. Watoto wenu hawasali kabla ya kulala na wanakula bila kusali, wazazi hamwakemei. Watoto wenu wanatukana, wazazi hamwakemei.
Watoto wenu hawaendi mafundisho ya dini, wazazi mmetulia, huko ni kuwaoa watoto wenu kiroho. Kutotimiza majukumu yako kama mzazi, huko ni kumuua mtoto wako. Huenda hatuwajibiki vizuri ni kwa sababu huenda wazazi wenyewe mlishakufa kiroho siku nyingi, kwa hiyo mnawaoa na watoto wenu pia kiroho. Kushuhudia uovu na kunyamaza, huko ni kumuua mwenzako. Mwenzako anakosea, kuto kumshauri, huko ni kumuua mwenzako kiroho. Mwenzako apokee masakramenti, haendi kanisani wala haumshauri chochote, huko ni kumuua mwenzako kiroho. Viongozi kutotimiza vizuri majukumu yenu, mnawaoa kiroho watu mnaowaongoza. Kiongozi akiwa mfu, hata watu wanaoongoza wanakuwa ni wafu. Ndugu wapendwa, fundisho la 5 tunalotafakari ni namna ya kujua kama wewe ni mfu kiroho au la. Kwanza kabisa, jinuse kama wewe ni mfu au la. Jinuse madhaifu yako, vilema vyako, dhambi zako. Jinuse kama una huruma na upendo. Kama una huruma na upendo, wewe si mfu. Kama umekosa huruma na upendo, wewe ni mfu. Jinuse kama unawajibika katika familia, kanisa na jamii nzima kwa ujumla. Kama unawajibika, wewe sio mfu. Ila kama hawajibiki, ujue ya kuwa wewe tayari ni mfu au una dalili za kuelekea kuwa mfu kiroho. Jinuse kama unakwenda kanisani. Kama unaenda kanisani, sio mfu. Kama wewe uendi kanisani, wewe ni mfu, kwani mfu hawezi kutembea kwenda kanisani. Jinuse kama sio msumbufu katika familia na jamii. Kama sio msumbufu, ujue ya kuwa wewe sio mfu katika kipengele hicho. Ila ukijiona wewe ni msumbufu, tambua kwamba wewe ni mfu au unaelekea kuwa mfu. Jinuse kama wewe ni mlevi. Ukiona kwamba wewe sio mlevi, ujue ya kwamba wewe sio mfu. Na ukiona wewe ni mlevi na unawasumbua watu, tambua kwamba wewe ni mfu. Jinuse kama unaungama mara kwa mara. Kama unaungama mara kwa mara, tambua ya kwamba wewe sio mfu katika kipengele hicho. Ila kama haungami mara kwa mara, ujue ya kuwa wewe ni mfu au una dalili za kuelekea kufa kiroho katika kipengele hicho. Jinuse kama unapokea sakramenti ya Ekaristi. Kama unapokea, ujue kwamba wewe sio mfu kiroho. Na kama upokee sakramenti ya Ekaristi takatifu, tambua kwamba wewe ni mfu. Jinuse kama unapenda mambo matakatifu. Kama unapenda mambo matakatifu, wewe sio mfu. Kama upendi mambo matakatifu, tambua kwamba wewe ni mfu. Jinuse kama unasaidia wengine. Jinuse kama unashiriki matukio katika familia, kanisa na jamii. Kama unashiriki matukio mbalimbali, tambua kwamba wewe sio mfu. Kama haushiriki matukio mbalimbali katika kanisa, katika jamii, tambua kwamba wewe ni mfu. Jinuse kama unafanya kazi. Kama unafanya kazi, ujue kwamba wewe sio mfu. Ila kama hupendi kazi, ujue kuwa wewe ni mfu katika kipengele hicho, kwani mtu aliyekufa hawezi kufanya kazi. Jinuse kama una utu au la. Ukijiona una utu mpya, wewe sio mfu. Kama bado hauna utu mpya, una utu wa kale, tambua kwamba wewe ni mfu. Pili, ruhusu wengine wakunuse. Wakati mwingine ni ngumu kujinusa mwenyewe na kujitambua kama ni mfu na unatoa harufu. Lazaro hakujua kama yeye ni mfu na anatoa harufu. Hivyo ni lazima uruhusu wengine wakunuse, kwa maana ya kwamba ruhusu wakuambie tabia zako. Ruhusu wakukemee, ruhusu wakushauri, ruhusu wakuonye, ruhusu wakushauri pale ambapo unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la 5 tunalotafakari ni tufanye nini kwa Mkristo aliyekufa. Mtu aliyekufa daima hawezi kujiokoa mwenyewe, anahitaji msaada kama Lazaro. Mtu aliyekufa anahitaji neema ya Mungu. Hivyo mtu aliyekufa kiroho anahitaji msaada wa Mungu na watu wengine. Kwanza, mtu aliyekufa kiroho anahitaji kutembelewa. Yesu alimtembelea Lazaro ili amtoe kaburini, kwani Lazaro asingeweza kutoka mwenyewe. Nasi tuwatembelee watu waliokufa kiroho, tuwaoneshe upendo, tuwashauri, tuwafundishe neno la Mungu, tuwafariji, tuwahimize wapokee masakramenti, tuwahimize wabatizwe. Pili, mtu aliyekufa kiroho tunapaswa kumwombea kwa Yesu. Martha na Mariamu walimwombea kwa Yesu na kumweleza kwamba ndugu yao Lazaro amekufa. Nasi watu waliokufa kiroho tuwaombee kwa Yesu. Tumweleze Yesu shida zao na mahangaiko yao. Yesu aliye na nguvu na uwezo atawafufua kiroho. Tatu, tuwaondolee vizuizi. Katika kuondolea vizuizi, Mungu ana nafasi yake na sisi tuna nafasi yetu. Yesu alipofika kabrini, alipozikwa Lazaro, aliwaambia waliondoe lile jiwe. Wakaliondoa lile jiwe na Yesu akamwita Lazaro. Hivyo nafasi yetu kwa mtu aliyekufa kiroho ni kubwa. Yesu anataka tushiriki katika kuwafufua waliokufa kiroho, yaani tuwaondolee vizuizi vinavyopelekea washindwe kumwona Kristo. Huenda sisi wenyewe wakati mwingine tumekuwa chanzo cha watu wengine kushindwa kumwona Kristo. Tumekuwa vizuizi kwa maneno na matendo yetu. Huenda sisi tumekuwa chanzo cha kuwaua kiroho na kuwazika.
Ndugu wapendwa, fundisho la 7 tunalotafakari, tufanye nini ili tusife kiroho? Ili tusife kiroho, Mtume Paulo katika barua yake anatuambia tukubali kuongozwa na Roho aliyemfufua Kristo. Tusiongozwe na mwili. Tukiongozwa na mwili tutakufa kiroho. Daima tuwe watu wa sala, tupokee masakramenti, tutimize vizuri majukumu yetu, tuwe marafiki wa Yesu aliye na nguvu dhidi ya kifo. Tufe katika Kristo kama Lazaro. Kufa katika Kristo ni kulala. Mkristo aliyesali daima, kupokea masakramenti na aliyetimiza vizuri majukumu yake, Mkristo huyo ajapo kufa ataishi milele. Hivyo leo tuombe neema ya kuishi na Kristo, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Wakristo wanaoishi na Kristo Yesu hatawaacha kamwe. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kujanja wa shirika la damu azizi ya Yesu. Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo.